sitaki kusikia tena hizo lawama zako zikiendelea na hayo makelele yako. Please. Please. Tukitumia pesa zilizobaki chini, tutalema na maisha. Tukitumia pesa ile kuuza mali, maisha yetu yatakuwa magumu, understand? Fanya kazi kwa bidii. Okay? Maisha ni magumu kila mahali. And now you understand me, my friend. Uchague mwenyewe. Mali yote iko tayari. Rwanda. Unataka kupeleka Rwanda? Okay, sawa. Nitakuwa hapo very soon. Thank you. Yes. Unataka kuniambia nyumba inauzwa na kila kitu ambacho kipo mundani? We, nani anauza nyumba? Nyumba yuziki. Mwenye kaondoka pasalamu zote kaniachia mimi hapa sidi. Animuangalizie nyumba yake na kila kitu kilichokuwa ndani. Mnaanzaje kuuza nyumba? Yeye mwenye anajua mpaka mnauza. Mtafuteni mwenyewe. Mama tafadhali. Tena nisikilize, usijaribu kutuzuia. Sisi tumetumwa na wakuu wetu. Na sheria zipo. Aha. Kwa hiyo hizo sheria mnaangalia upande wenu, upande wa nyumba hii amwangalie sheria, si ndio? Sasa nakwambieni hapa nyumba haiuziki. Na wewe stano umekaa tu huko. Minyama kibao imekuja hiyo. Unashindwa kuwazuia hao wanazunguka zunguka tu. Sikiliza mama. Sisi kazi yetu ni kuleta wateja hapa na kufanya tathmini ya biashara. Ikiwa utatuzuia sisi, basi wacha polisi ifanye jukumu lao. Jamani, kuna mambo ya polisi tena mwalete humu ndani. Jamani, naomba tusikilizane kidogo. Naomba nipigie mwenyewe simu mhusika, tujue nini kinaendelea. Kama mnavyofahamu, yeye mwenyewe mhusika hayupo hapa. Mwenyewe tumempigia simu sana mpaka tumechoka, hapokei. Sisi ni madalali. Kazi yetu tumekuja kufanya kazi. Mpigie simu wewe, mwambie ana masaa 48 tu. Na asipofanya hivyo, nyumba tunaifanya nada. Sisi subiri. Unishindi mimi ninavyokuambia. Vikwazo ambavyo mimi napitia. Kwanza hii issue ya David, umeisikiaje? Iko vipi? Sijui chochote. Kwanza sitaki hata niumize kichwa changu kwa sababu binafsi mambo yangu mimi mwenyewe yananipeleka mbio nyumbani. Ndio sitaki kabisa kufuatilia mambo ya mtu. Unajua huyu David anaivuruga sana nyumbani. Mpaka nikimfikiria mimi hasira zinanipanda. Usicheke Roy, mimi nakwambia niko serious. Mpaka nikimfikiria mimi hasira zinanipanda. Tima ananiangalia hivi. He? Hajui mimi kinachonisumbua ni kitu gani? Hajui mpaka sasa hivi na sijamwambia. Sasa tujue unachanganyikiwa kitu gani? Unachanganyikiwa ni kitu gani wakati muda sio? Yaani muda sio mrefu mnafunga ndoa mnaoana. Sasa unachanganyikiwa na nini? Harusi. Ya harusi kwangu mimi unaona kama ni ndoto.
ni ndoto, sidhani kama itawezekana kwa mwendo huu. Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo kwa sababu mimi binafsi namjua sana Tima, namjua Tima vizuri. Tima ni mtu wa ahadi. Umeelewa? Hawezi kukufanyia kitu kama hicho. Umeelewa? Hawezi kabisa akakufanya ati wewe udhalilike au uadhirike. Hapana. Rui, natamani hayo maneno unayozungumza yangekuwa ya ukweli. Lakini tangu Tima amuone Devi, amekuwa kigeugeu hatari. Haeleweki. Yaani ninavyokuambia ananivuruga akili, sijapata kuona. Niko kama chizi. Lakini mimi nataka nijiulize kitu kimoja. Sawa. Kama yule ni Devi, kwa nini anajificha? Kwa nini asijitokeza tu akasema kwamba mimi ni Devi? Una uhakika gani kama hajajitokeza? Una uhakika gani kwamba Tima hajamuona? Labda pengine ndio maana Tima haeleweki, ndio maana anachezea sinema ambazo mimi sizielewi. Lakini Judy, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kukaa sehemu nzuri, sehemu ya maana, ukawa na faraja, basi mimi nakushauri umwoe Tima. Umwoe Tima mapema iwezekanavyo. Lakini kama yule ni Devi kweli, nyumba hapo ni tatizo. Tena tatizo lake ni kubwa, shida. Basi sikiliza. Roho inakuahidi nitamuoa Tima. Usije ukasema mimi nikulazimisha. Sijakulazimisha umwoe Tima. Wala hujanilazimisha. Nafsi yangu ndio imeamua hivyo. Nimekuambia nitamuoa Tima. Liwalo na liwe. Kusuna niyo mimi niko? Mimbo ntamu. Nakuona umetulia mwenyewe, umerelax, una baris. Kuna habari kati mambo yanaenda mrama. Mrama? Yaende mara ngapi? Au wewe ukiniangalia kwa haraka haraka mimi na wasiwasi? Una wasiwasi? Una wasiwasi tena kati wanataka wafagie huko nyuma? Na bila mimi walikuwa wanafagia kila kitu kule. Shika. Makaratasi. Kwangu mbona amejaa sana? Sasa tese mpenzi wangu, utafanya nini? Mimi nachoona ni bora ulipe ile deni ili wewe uweze kuishi kwa amani. Unajua wakati mwingine mwaga unanishangazanga, yani mwili wako mkubwa lakini akili zako kama siku hadi siku zinashuka. Wewe unahisi mimi ndaiwa shilingi ngapi? 100,000 au 200,000? Lakini unajua mimi bado sijaelewa. Yani kwani unadaiwa shilingi ngapi hasa? Right, kama mimi tesa ningekuwa na hizo pesa, saizi usingenikuta hapa sana. Ndio maana nimeamua kuja hapa. Afu kitu kingine, natamani kukaa peke yangu. Yaani nibaki tu mimi mwenyewe nikiwa nimetulia. Taratibu na pole pole mwenyewe nitajipanga, nitapanga mahesabu yangu na mwisho wa siku nitajua cha kufanya.